Mtazamaji wangu, karibu katika jina la Yesu Kristo. Ninamuinua Jehova kwa ajili ya upendo huu wa ajabu ambao Baba ametujalia mara nyingine tena tuwe pamoja na tuweze to share the word of God. Nimekuwa nikisema ya kwamba the word of God, neno la Mungu kwetu, limekuwa taa na limekuwa mwangaza wa miguu yetu. Kwa hivyo ninataka nikupeleke moja kwa moja katika neno la Mungu. Kwa majina yangu naitwa Stephen Kenyanga Muriungi, naubiri na kanisa la Jesus Winner hapa Kisii. Naomba Mungu wa amani akaendelee kutuongoza as we enter into the word of God. Nataka tuingie nawe katika kitabu cha Ezekieli. Tuingie nawe katika kitabu cha Ezekieli 37. Na Mungu wa amani ataenda kututenda mambo mazuri as we share this wonderful word of God. Nataka tuingie nawe mahali pale katika kitabu cha Ezekieli 37. Na mstari wake wa kwanza. Nimekuwa nikisema ya kwamba maneno ya wanadamu ni tofauti sana na neno la Mungu. Na kila mara Mungu anapopanga kutenda jambo zuri katika maisha yako, yeye aendi kutafuta mtu. Na Mungu akisema atatenda, jua ya kwamba Mungu atatenda. Lako ni wewe kulifuatilia na kulishikilia neno la Mungu ili likapate kutimia katika maisha yako. Kila mmoja ninajua ya kwamba kuna neno juu ya maisha yako, kuna neno la unabii, kuna neno ambalo liliwahi neno katika maisha yako la kukuinua, kuna neno limewahi neno katika maisha yako la kukubariki, kuna neno liliwahi neno katika maisha yako la kukuinua kutoka ya level umekaa mpaka level nyingine. Lakini kwa sababu ya vile ambavyo tunavyolichukulia neno kana kwamba tu ni maneno ya kawaida ya kupita, ama vile tunavyowachukulia watumishi wa Mungu kana kwamba walikosa jambo lingine na kusema wakakuambia hivi, kwa hivyo linakuwa vigumu sana kwako wewe kama mtumishi ama kama mtu kufuatilia neno lako na kulitimiza. Na ni muhimu sana kusikia neno kuliko kuyasikia maneno. Kuna mambo mingi sana ambayo huwa yana neno na binadamu. Wanadamu wanaweza kukuambia pole, wengine wanaweza kukuambia sorry, wengine wanakuambia kwamba tuko pamoja. Lakini kuna neno ambalo linatoka katika kinywa cha Mungu likiwa na lengo la kureverse kila jambo zito na likarudi likawa salama tena katika jina la Yesu Kristo. Naomba tuingie katika neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli 37 na mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba mimi Ezekieli nilikumbwa na uzito wa Mungu, wa nguvu za Mwenyezi Mungu, naye akaninyanyua kwa roho yake na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Huyu ni Ezekia, nabii wa Mungu, ambaye kwa kinywa chake kulitoka neno la Mungu, ambaye kwa kinywa chake Mungu alikuwa anaongea. Na kila mara Mungu alikuwa anataka kutumia Ezekia kwa utukufu wa jina lake. Wapendo, ili jina na hii Biblia unapoiona imeandikwa maneno ambayo yatatukuza jina la Mungu baadaye. Haijaandikwa maneno ya kukuinua wewe, haijaandikwa maneno ya kukutukuza wewe. Na kama wewe lengo lako ni kutukuka kupitia neno la Mungu, hiyo haitawezekana. Kila mara Mungu ulileta neno lake akiwa na lengo la kuvuna kile ambacho anapanda. Ninataka niongea na mtu mahali pale ambaye umepitia alingumu sana, na hii alingumu kulipitia neno la leo na jioni hii. Mungu anaenda kulibadilisha hiyo aliyote ambayo imekuwa nzito katika maisha yako, na Mungu amani atarejesha uwepo wake, atarejesha neema yake, atarejesha ushindi wake, atarejesha kibali chake katika jina la Yesu Kristo. Usifadhaike wala usihangaike, maana neno la Mungu linasema ya kwamba msifadhaike enyu mnaopendwa na Bwana, maana Bwana ana mpango mwema na maisha yenu. Bwana ana mpango mwema na hiyo familia yako. Bwana ana mpango mwema na hiyo ndoa yako. Bwana ana mpango mwema na hiyo afya yako. Afya yako iko pale kutumikia Mungu. Mungu akachukua mwili wa Ezekia, ndivyo maandiko yanasema, akaingiwa na roho, na roho akamnyanyua, akaenda na yeye mpaka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa mikavu. I want to show you the power of the word. Neno ambalo limetoka kwa Mungu si kama maneno yale ambayo watu wanaongea kujitafutia utukufu. Ni neno ambalo limekuja ili Mungu atukuke. Sikia vile maandiko yanasema. Nilisema ya kwamba basi akanitembeza kila mahali bondeni humo, kulikuwa mifupa mingi, kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikafu kabisa. Mwenyezi Mungu akaniuliza, wewe mtu, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Nami nikamjibu, Mwenyezi Mungu, wewe wajua.
Naye akaniambia toa unabii. Hapa ndio sasa neno lina nguvu na sio maneno. I'm talking about the prophecy. Akamwambia toa unabii. Ninaongea na mtu mahali pale ambaye umezunguka maisha yako. Biblia inasema kwamba Ezekia alipochukuliwa, alitembezwa na akazunguka katika bonde. Mimi sijui vile umezunguka maisha yako. Sijui vile umeangalia kona zote. Sijui vile umeangalia ukaona hayatawezekana. Sijui vile umeangalia ukaona uzito kila kona. Sijui vile umeangalia ukaona haya mambo hayawezekani tena. Lakini sasa nimetumwa na ujumbe ni kuambie, hata kama umezunguka, umepigia ndugu zako simu, umepigia mama yako, umeita dada yako, umeita wale wale ulikuwa unafikiria wanaweza wakakupea msaada, la ribaboshaya, neno la Mungu linasema ya kwamba na Ezekia akaambiwa na Mungu, sasa njoo wewe umeona, na umeona uzito ambao uko mahali hapa, umeona ni mifupa mikavu, haiwezi ikawa na uhai, lakini kwa kuwa umenitumainia mimi, Biblia inasema ya kwamba na Bwana aka mwambia toa unabii. Ninaongea na mtu mahali pale. You are the prophet of your life. May you prophesy to your life now. May you speak well about your tomorrow. May you speak better about your future. Usiongee maneno ya kujimaliza. Usiseme sioni kama nitaona kesho. Usiseme ni sioni kama nitarudishwa kazi. Usiseme sioni kana kwamba nitainuliwa. Hayo mambo yote wachana nayo kabisa. Muache Mungu aingilie maisha yako. Biblia inasema ya kwamba naye akaniambia toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie hivi, enyi mifupa mikafu, sikieni neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo hali, hiyo magonjwa, hiyo uchungu unapitia, ninatoa unabii juu ya hiyo shinda ambayo unapitia, hiyo hali ngumu hiyo ambayo unapitia, ninaitisha neema ya unabii juu ya maisha yako. Kile ambacho kimekataa, kile ambacho kimezuiliwa, kile ambacho milango imefungana, ninaitabiria sasa kulipitia neno la Mwenyezi Mungu. Ninatangaza kama vile Bwana aishivye milele, hiyo mifupa mikavu katika maisha yako lazima itapokea uhai, lazima itarudi kuishi tena. Wewe mwenye umetazama na ndoa yako ni kuisha inaisha, I decree and declare by the finger of the living God ya kwamba lazima hiyo ndoa itafufuka tena. Wewe mwenye biashara yako imeangamia na imeanguka, I decree and declare ya kwamba hiyo biashara lazima itainuka katika jina la Yesu. Pokea hiyo kibali, chopokea hiyo neema katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba, maandiko inasema hivi, naye akaniambia toa unabii juu ya mifupa hii, iambie hivi, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Ninajua kitu kimoja mpendwa, hakuna hali yenye haiwezi kasikia neno la Mungu. Mungu anamwambia Ezekia, literally release prophecy against this dry bones, na zitarudi kuishi. Wewe ni nani mpendwa? Umeamurishwa na Bwana ya kwamba achilia unabii juu ya hiyo hali yako. Hata kama umeenda hospitali, daktari atakwambia it is impossible. Haijalishi ni nani ametoa unabii kinyume na wewe. Haijalishi ni nani amedhihirisha. Hauwezi ukainuka tena. Najua una uwezo. Najua utainuka. Najua utabarikiwa. Wala watu ambao walikuwa pale, walikuwa ndugu za watu, walikuwa ndanda za watu, walikuwa wazazi wa watu, na hao watu walikuwa wamewatupa kwa sababu walijua hii ni mifupa na haiwezi kaishi tena. Lakini kwa neno la Mwenyezi Mungu, kwa neno la unabii, kwa neno hili, wakarudi wakaishi tena, wakaambiwa sikilizeni. Kwa hivyo ndio wewe uinuke, ni lazima usikize unabii. Ndiyo wewe hinuke, lazima uheshimu neno. Hata kama umekufa, hata kama hali yako imekufa, kubali hiyo hali, iamini neno. Hata kama umeambiwa uko na ukimwi, na unaona kana kwamba ukimwi ni life sentence, I want to decree and declare and prophesy against that spirit. Ninaiambia katika jina la Yesu, haina nguvu, haina uwezo katika maisha yako. Pokea neno la kukuinua, pokea neno la kukubariki, pokea neno la kukusongesha mbele. Hata kama milango imefungana, hata kama milango imefungana, hiyo milango ninaifungua sasa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo milango ninaifungua sasa katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya kusonga mbele, pokea neema ya kubarikiwa, pokea neema ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Ramabosha na rabakontaina katika jina la Yesu Kristo.
kuna mtu ninaongelesha mahali pale, pokea neema ya kusonga mbele, pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema ya kubarikiwa. Na kutoka siku hii ya leo ninakutangazia mpendwa, hautarudi kuwa vile tena. Mifupa ilikuwa imekaa mahali pale, ingine ilikuwa imemezwa na tai, ingine ilikuwa imekuliwa na fisi, lakini wakati unabii umetoka, haijalishi hiyo mifupa ilikuwa imemezwa na tai, lazima tai angetapika. Ninatangazia mtu mahali fulani, hata kama kazi yako ilichukuliwa, hata kama ndoa yako ilichukuliwa, hata kama biashara yako ilichukuliwa, ninatoa unabii juu ya maisha yako. Arabosha, pokea kile ambacho ni chako, lazima utaendelea kuishi tena katika jina la Yesu. Sikia vile neno la Mungu linavyosema. Biblia inasema ya kwamba Bwana Mwenyezi Mungu awaambia hivi, ni mifupa inaambiwa. Bwana Mwenyezi Mungu awaambia hivi, nitaifanya pumzi iwaingie nanyi mtaishi. Kwa hivyo hiyo hali yako ninaachilia pumzi ya Mungu ikuingia na uendelee na maisha. Haijalishi ni nini? Haijalishi ni nini kimetendeka katika maisha yako? Haijalishi ni nani amesema hautasonga mbele? I'm here to decree and declare that it, no matter what, haijalishi ni nini imetendeka, something has to happen in your life now in the name of Jesus. Hakuna chochote kitakachosimama na kusuia maisha yako usisonge mbele. Hakuna kile ambacho kitakachosimama na kikusuia usinuke katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba mifupa mikavu sikieni. Wewe haijalishi ni akina nani waliungana wakasema wewe si wakubarikiwa. Haijalishi ni akina nani waliungana na wakasema hautawaiona kesho. Mimi ninasimama kama nabii nikikwambia lazima kesho yako itakuwa ya kung'aa. Mimi ninasimama kama nabii nikikwambia lazima utaishi tena. Haijalishi ni akina nani walienda kwa mganga na wakafunga hiyo biashara. Haijalishi ni akina nani walienda kwa mganga na wakafunga tumbo lako. Ninatangaza katika jina la Yesu, hilo tumbo lifunguke sasa kupitia ili neno la Bwana. Biblia inasema ya kwamba mifupa ikaambiwa sikia. There is power in the word. There is power in the word of God. Mifupa mikafu iliposikia neno, Biblia inasema ikapokea pumzi ya Bwana. Na wewe mahali pale ulipo, mpendo usifadhaike. Usifadhaike. There is power in the word. There is power in the word. Receive that power. Receive that power in the name of Jesus. Haijalishi vile shetani ameapa ya kwamba utainuka. I'm here to decree and declare ya kwamba lazima utainuka. Ya kwamba lazima utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea kibali cha Bwana. Pokea kibali cha Mwenyezi Mungu. Pokea kibali cha Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi shetani ameapa ni nini haitatendeka. Today I decree and declare by the finger of the living God ya kwamba lazima maisha yako itainuka katika jina la Yesu Kristo. Pokea favor ya Mwenyezi Mungu. Pokea kibali cha Mwenyezi Mungu. Hautahangaika na hutafadhaika. Bwana atasimama na wewe. Bwana atakutetea. Bwana atakuinua. Pokea kibali hicho. Pokea hiyo favor. Pokea hiyo favor. Pokea hiyo favor. Pokea hiyo favor katika jina la Yesu. Ninakuita mpendwa popote pale ulipo. Biblia inasema walitupwa katika bonde kubwa. Na mimi leo ninakutoa katika hilo bonde umetupwa. Aidha umetupwa bonde la makahaba na wakasema hauwezi ukaoleka. Ninakutoa katika bonde la ukahaba. Uende umetupwa katika bonde la umasikini. Ninakutoa katika bonde la umasikini. Uende umetupwa katika bonde la tasa. Ninakutoa na upate mtoto. Ninakutoa katika le bonde la kuwa single. Ninakutoa hapo. Ninakuinua kiwango kingine kwa utukufu wa jina la Bwana. Ninashukuru Mungu kwa sababu haikujalishi nabii Ezekiel ni mtu na wale anatabiria ni mifupa. Mimi sijui ni nani ninaongelesha, lakini ninajua kuna mtu anainuliwa. Ninajua kuna mtu anapokea maisha mapya. Najua kuna mtu anapokea neema. Pokea ilo neema katika jina la Yesu Kristo. I pray. Baba, ninakushukuru na kukuinua. Asante kwa neema yako Bwana, upendo wako wa milele. Ninaombea huyu mtazamaji wangu Bwana, Baba, ile hali anapitia, ninatabiri pumzi juu ya maisha yake. Ninatabiri pumzi juu ya hiyo biashara. Natabiri pumzi juu ya hiyo biashara, hiyo ndoa, hiyo afya. Magonjwa yale yote Baba yamekalia mwili wake, Baba, yaondolewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninajua kwamba utatenda. Akiendelea kuamini, akiendelea ndio majira kutembea na wewe, Baba yangu, usimuache na usimwabishe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na hata kuamini. Amen, amen. Mungu amani akakubariki, akakuinue, akakutende mema. Nashukuru Jehova kwa ajili ya
utukufu wake. Majina yangu mara nyingine tena naitwa Pastor Stephen Kenyanga Muriungi. Na ubini na kazi ya Jesus wina. Na kushukuru sana wewe mtazamaji wangu mwenye umekuwa pamoja na mimi, mwenye umeendelea pamoja na mimi kunifuatilia. Wacha Mungu amani aendelee kukutia nguvu. Ile neno ninalileta kwako ili likawe la msaada katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi hapo chini kuna mahali ambapo imekuandikia subscribe. Please, please, please subscribe. Na Mungu amani ataendelea kukuinua na ataendelea kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Ili ukisubscribe, kuna mahali pia kuna kengele. Unaweza guza hiyo kengele. Kila mara ninapokuja, jameni utakuwa unakumbusha kwamba niko pale na tutakuwa pamoja na wewe na tukiendelea. Mungu amani akakubariki na akakutendea mema. Na kama ujumbe huu umekubariki, unaweza kaniandikia comment pale chini na Mungu amani atakubariki. Shalom, shalom, shalom. May God bless you. May God bless you. Amen.